Thank you so much. So without further ado, I really want to take this opportunity to introduce my co-host for tonight. My brother, my small brother, kutoka Kayole, wapi makofi, ya Mbogia, Kimonyoski, oya, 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 Kartelo, ndani ya nyumba, Chipukeezy Show. Karibu sana. Woza, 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 woza. Woza, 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 woza. Awo, awo, awo. Unasemaje? Rada. Rada safi. Uko best? Botea Mbogi ya mtaani bana. Bana jo, oya, mi uneza nita Kartelo, ama uneza nita kwako. Mbogi ni ya Kimonyoski, tilafu sako, siku zote bana. Big up jeshi yote yenye yutu zaski bana. E, Kayombo tole yote kutoka Masimba, hadi Kayole Matopeni. Big up yourself kote kote. E, umoja, big up yourself, Choka, Dandora, Ruai, kuenda hivu hadi Kamulu Joska. Eh, mbogi yangu ya Karatina Gandu, mbogi yangu ya Nax, mbogi yangu ya Mombasa Pwani, kote kote tu Kenya mahali uko locked, big up yourself. Kwani hauna jina ya mtu? Mimi nimesalimia babangu. Hauna jina ya mtu unaweza salimia? Wewe unasema tu mbogi. Bana. Mbogi, mbogi. Jeshi yote tu jembe teshi yote bana, big up akina siwezi wataja hapa hivi. Usinisongee basi. Kwa nini huwezi taja? Siwezi wamaliza, list ni mrefu. Big up sana John Boss kwa msao tala kidhimani. Bana Josi, big up socks za mchawi hasa po. Big up hapo hivi mguza stove, hapo hivi sipimi kasi Jakonda, big up yourself. Ting ting mapedi pia, big up yourself. Kuna sheriff. Hakuna jina kama John Bosco. Sheriff Wadago. Big up yourself. Siendele. Siogi na siogi. Sikuna mwingine nikichepita hivyo. Naitawa siogi na siogi bana, big up yourself. Jeshi yote yote. Wale wananitizama nyumbani wazazi, hawa ndio Gen Z. Na hivyo ndio wanaongea. Hizo ndio majina. Big up sana Kartelo. Good bana, to see you. Nashukuru pia kukuchaga. Karibu sana. Maisha iko nakupelekaje? Iko sawa, inaenda tu fit venye inafaa. Jo hatuwezi complain. Usikii uchungu kaa uvae suti kama watu wenye wako serious na maisha? Sasa unajua sasa hiyo sasa ni mzigo ingine tena sasa nitakuwa najiongezea. Suti si mzigo, unavaa suti unakaa tu fit bro. Mimi chote yenye natoka nikiingia na suti wataanza kujiuliza maswali mengi sana. jo watatoroka bana. Kuna rafiki yangu anaitwa Yeye alikuwa ananiambia ukiona mtu wa ghetto na suti. Jua kuna mtu westia anaumia mahali anaongezwa maji Kenyatta. Kuna mtu lazima ameumia mahali. But good to see you bana. Mambo mingi zimefanyika. CBC wewe inakuaffect aje? CBC? CBC mina ni affect kimfuko. Mina ni affect directly kimfuko. What do you mean? Si nagaramika mimi kusomesha na CBC. No, but syllabus hii haujapatana nayo. Syllabus? Kwani mimi nasoma, kwani niko kidato? Napatana na syllabus wapi? Kwani mimi na mtoto? Kwani mimi ni mode. Uko na mtoto? Ndio, si niko na junior, ako PP1. Na umesema syllabus wewe usome. Ndio, si sasa nasoma syllabus ya nini kwa aje? Wewe ni mzabibu wewe. Kuna ujinga sana. Mimi nilisoma yangu nikamaliza. So sasa ya mtoto wako wamuingiani naye? Amisi nilikwambia after form 4 nilisema story na usumi kutumia akili sitaki sana. Sitaki kujinvolve na vitu zinataka nitumie akili sana, nichoshe akili. Maisha itaki nini? Maisha inataka burudani. Yes. So where after form 4? Akili hujatumia? Zitakangi mahali ati penye natumia akili sana ati unisumbue. Kidogo tu. Na ni nini hii saa nyingine tunakuona hatukuoni? Unaonekana unazama. Tunakutafuta hatukuoni. Si lazima tu, si ni kama mamba. Mamba si inaingianga kwa maji na shinda tu kwa maji. Ikisikia kinenga itakuja ichungulie hapo juu kwa juu ipite na kitu yenye inakuja kukunywa maji. Alafu irudi marima. So wewe ni mamba. Wapi makofi ya mamba ya Kayole, ladies and gentlemen? Mamba ya Kayole.